You know what I mean, Chua? Wewe unasahau kwamba tu ukitembea na mimi wazazi wako watakuonaje? Wewe unaishi namna atakavyokuona. Osama alikuwa anafuga nini? Ndevu. Nini? Sema kwa sauti. Osama alikuwa anafuga nini? Ndevu. Ndevu eh? Ha? Yule aliyeuawa pale hivi nani? Hamza, alikuwa anafuga nini? Ndevu. Huyu Abastola juzi juzi Mwanza alikuwa anafuga nini? Ndevu. Hizi ni nini? Ndevu. Kuona mimi ndio wale wale, si ndio? Ha? Sio mimi ndio wale wale, si ndio? Lakini wewe unaniambiaga kwa nguvu, si wewe tu unaniambia tu taratibu tunaelewana. Nafanyaje? Unaniambiaga tu kwa nguvu, hata sio mstaarabu, lakini ungekuwa mstaarabu mimi tungeelewana. Kwa hiyo wewe mstaarabu unamtakaje? Awe, yani aweje? Wewe unakemeaga. Una dakika chache za kujitetea. Mimi. Talk, endelea. Tatizo wewe huwa unakemea. Laiti ungekuwa unaongea tu taratibu mimi mbona ningekuelewa. Wewe mbona tu kijana mzuri. Ila wewe mwenyewe unakuwaga tu unafoka mara si unasemaje, unakuwa mbabe. Ha? Kwa hiyo uwe tu mimi nimekuelewa lakini. Endelea. Nataka ni uwape kabisa ni. Uwape yani uzungumze kabisa kwamba mimi fulani nikiwa na akili timamu na akili ya kwamba kuanzia leo nimemkubali Ndaro na niko tayari kuolewa kwa mali yoyote atakayotaka yeye. Na wazazi wako wasikuingilie kwenye maamuzi yako. Ongea. Una sekunde chache za kujitetea ujue. Alafu mimi sikagi na watu. Hata hivyo si ile huyu Mungu mwachina aitwe Mungu. Mimi nakumpa uhuru mtu akunielezea kujieleza. Kama zamani wewe mtoto kike. Mimi chakufanya kitu kibaya sana. Endelea na kuapa. Nataka uwape kweli mpaka kiasi kwamba tukienda hata mahakamani mimi nishinde kesi. Hakikisha namna unavyokuapisha iwe inanibeba mimi. Sawa? Huh? Yaani huu ndio usalama wako. Mimi sikufichi kweli, niko serious. Watu wengi wanakuchekea pale, wanakuja tu na unanichamba mbele ya watu pale na kuangalia tu. Naingia kidada sikili kuja nacho siku ile. Leo umeingia mikononi mwa watu wabaya. Ehe, twende kazi. Wewe Hajra. Ehe, twende. Hapa. Mimi Hajra. Kwa sauti. Toa pasa sauti, yani kama mtoto wa kike kweli. Wewe ukiona chambana mbasi kuza kunichamba uongeage. Holo sauti ndio isikiki. Au nikubusi kidogo sauti itoke. Mbona ukiona nichamba uongeage hivyo? Haya, endelea kuapa. Nataka uwape, yani kitu utakachokiona kiongea. Tukienda hata mahakamani mimi ndio nishinde kesi. Hakikisha yani unatengeneza mazingira ya ushindi wangu, ehe? Twende. Mimi Hajra. Kwa sauti ndio sauti yako hiyo. Au nikubusi kidogo. Twende kaka. Mimi Hajra. Sema nipo tayari. Nipo tayari kuishi na wewe Ndaro kwenye shida na raha. Shida na nini? Shida na raha. Tahila wewe. Shida na nini? Raha. Tengua kauli yako. Huku hamna raha, huku ni shida. Tusema niko tayari kuishi na wewe kwenye shida. Raha, mbona utafuta raha kwangu? Hivi una matatizo gani? Anza upya. Hamna kitu uchoongea hapo. Ongea vitu vyote, yani usihusisha masuala ya raha. Huku ni peponi. Kwa hiyo mimi siki nikitonga cha kuja watu kupata raha, si ndio? Mimi alikwambia mimi nagawa raha ni nani? Aya, anza upi? Mimi Ndaro. Mimi Hajra. Ah, nikajua utasema Ndaro kwa mtego mbwa wewe nikushughulikie. Nataka nijue kama kweli unanitegea sikio, twende kazi. Mimi Hajra, nipo tayari kuishi na wewe Ndaro kwenye shida pekee. Kwenye shida pekee, eh? Na niko tayari kupokea mali yoyote ile. Oh, nitakuwa kama lakini juu nyie. Oh, asikia. Nitakuvunjia heshima. Haya, uko tayari? Umesemaje? Sija kusikia kweli vile. Nimekuambia sema uko tayari kupokea mali yoyote nitakayotaka mimi. Mali yoyote ambayo utakayotaka wewe lakini ianze angalau 100,000. Lakini? Ha? 100,000 ni kusema lakini. Hivi wewe ni taila kweli? Wewe unayo 100,000? Hivi ni taila eh? Na unapa mambo kijinga maupuzi. Tu hebu nifuate mimi ninavyokuelekeza, sawa? Hapa nitakachokuambia mimi. Naona kama unajua ninachokitaka mimi kwako, si ndio? Wewe unajua ninachokitaka mimi kwako. Haya, fuata maneno yangu ninayokuambia, sawa? Na maneno yangu mimi ni sheria. Haya. Mimi Hajra. Kuanzia leo. Niko tayari. Kuwa furahisho la mwili wa Ndaro.
Nitakuweka makofi kwa furahisho la mwili wa Ndaro. Kwa furahisho la mwili wa Ndaro. Kwa furahisho. Kwa furahisho afa hapa ndo. Tulia usiseme kwanza. Kwa furahisho la mwili wa Ndaro. Kwa furahisho ya mwili wa Ndaro. Usiku na mchana. Mchana. Usiku na mchana. Nitakuweka makofi juu. Usiku na mchana. Kulingana na matakwa yake. Sasa huo uonevu. Nitakuweka makofi. Kulingana na matakwa yake. Kulingana na matakwa yake. Kulingana na matakwa yake. Hiyo imeisha. Ushahidi wote uko huko. Sasa sikia. Nadhani tushakubaliana kila kitu hapa. Kwa hiyo hapa nachokitaji kwanza unipe advance. Sawa? Ni chumwa. Chumba si hapa hivi advance. Ndaro. Alafu wewe vipi? Mimi nakutuma panga muda mrefu. Tunashinda kuchinja mbuzi, tushabandika maji kila kitu tuchuna afu unakuja unakakaa na wanawake manake nini? Huh? Unategemea tutamchinjaje mbuzi bila panga? Eh? Mbona mambo kitoto? Hebu nige panga niondoke nalo. Nipe panga basi. Huh? Unachelewesha shughuli bwana, unakakaa na wanawake wewe vipi bwana? Afadhali hivyo brother ameenda. Hapa ndo tunabaki kwenye mahusiano sali hili romantic. Hamna silaha, hamna nini. Hivi wewe una akili wewe? Wewe una akili ubaki kwenye mahusiano na nani? Kwani umenienyesha, umenichelewesha safari zangu kwa sababu ya lipanga panga lako kumbe? Hivi wewe, hivi wewe kaka upoje wewe? Huh? Unaona ulivyonichelewesha? Udada ajui mazala mitandao. Hivi huh? Unajua vitu hivyo virekodi vimeenda mpaka mitandaoni? Unajua naweza kukufunga, unaweza kufungwa ukawekwa ndani. Unajua hii sauti iliko mnyako wako? Si unajua hicho kitu? Yaani namna pekee ya kujitetea ni kuwa na mimi. Kwa sababu vitu vyote hivyo viongeo lazima uvikili ndio serikali inavyotambua. Dada yangu, mpaka watu wanakutumia waganga. Sema, kama nataka niende kwa waganga sema. It's very simple. It's very simple. Hivi wewe unavyojiongea unajisikia kweli? Sasa ningekuwa sijisikii ningekuwa natoa na muendelezo. Hivi kaka mimi unanionaje? Kwa macho. Unanichukuliaje? Yaani unajibu kabisa kama mke wangu. Wewe pumbavu, nani mke wako? Nani mke wako? Hivi wewe unijui wewe? Hujai kuniulizia ulizia kidogo hapa mtaani? Hujai kuniulizia na kuuliza? Usinizoe. Mazoea na wewe sitaki. Afu leo ndo mwisho na mwanzo. Usinizoe paka wewe. Ha? Dada, unaondoka? Haki zako zote zimehifadhiwa. Unakumbuka nilikurekodi? Nakupeleka mahakamani wewe. Ili swala mwenyekiti, diwani, mbunge natoa taarifa kabla ya kupeleka mahakamani. Unijui? Udada nijui. Udada nijui. Ha? Na ngoja naanza na nijui.